safari imekuwa ndefu lakini hatimaye mmekuwa mabingwa. Hongera sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, tunawashukuru sana. Mungu ajalie afya na nguvu wakurugenzi wetu, viongozi wetu, pamoja na chairman, vice chairman, CEO wa Azam FC, technical, photo, kinazaka na wengine wote. Nafikiria mmefanya mmeplay part kubwa sana kufanikisha hili. Haikuwa rahisi. Haikuwa sisi peke yetu tunaofundisha kwenye pitch. Nafikiria jopo kubwa, kuna tech, kuna security hapa. Nafikiria mmeplay part kubwa sana. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu. Kwa ujumla msimu ulikuwaje kwa maneno machache? Kwa ujumla msimu haukuwa rahisi. Msimu uliopita ulikuwa rahisi kwangu mimi zaidi. Lakini msimu huu nimetumia nguvu kubwa ya maarifa ya akili kuhakikisha vijana hawatoke kwenye mwelekeo na muonekano mzuri kwa maelekezo ya mwalimu. Ligi mlianza vizuri, mkashinda mfululizo, mara mkajikuta kwenye pressure kubwa. Gepu kubwa likapungua, mkalingana point na wapinzani wenu. Pressure ikawa kubwa sana. Nini kilibadilika pale mpaka mkapata zile mechi mbili za sare za haraka haraka? Nafikiria tulipoteza mchezo wa under 20 semifinali. Alafu tukaenda tukacheza mchezo wa mwisho Kigamboni, tukashinda kwa penalti goli moja. Tukarudi hapa Chamanzi mchezo wa mwanzo wa raundi ya mwisho, raundi tano za mwisho za under 17, tukapata sare mbili. Nafikiria mentally, technically sisi kama walimu tulikuwa hatuko sawa na timu haiko sawa, lakini tukajaribu ku maintain kurudi kwenye shape. Tukashinda mechi moja, tukaja tukamfunga na Yanga, na kitu kimekuwa na mwendelezo wetu ule ule. Huu ni msimu wako wa pili unakuwa mbingwa. Msimu uliopita ulichukua ubingwa kwa kutoa sare moja tu, msimu huu sare mbili. Ligi imekuwa ngumu zaidi au kikosi chenacho safari hii ni kichanga zaidi ya kile kilichokuwa, au upinzani mwaka huu umekuwa mgumu sana? Nafikiria kikosi kilikuwa kichanga zaidi kwa sababu last minute kwenye kupitisha wachezaji kwenye kwa Federation TFF, kuna wachezaji wangu kama wanane hawakuruhusiwa kuendelea na mashindano ya under 17, ingawaje miaka yao ilikuwa inaruhusika kucheza mchezo mwaka wa mwisho under 17, na wachezaji wao nikawapeleka under 20 wakapata sehemu wakacheza. Nikachukua wachezaji 10 kutoka Azam FC under 15, na ndio watu tuliwaona hapa mechezo. Kwa maana hiyo kikosi kilikuwa hakiko imara zaidi kwenye nguvu. Kwa maana hiyo kuingiaji wao mara hii nafikiria ni imekuwa jambo zuri, sababu msimu ujao watakuwa wamechukua wazoefu. Nafikiria msimu ujao utakuwa bora zaidi kwa under 17 Azam FC. Mwalimu, msimu uliopita ulifanya vizuri sana na timu yako, lakini haukupata tuzo ya kocha bora. Msimu huu umeipata angalau. Matukio haya mawili ya msimu uliopita na msimu huu yamekujenga kiasi gani? Nafikiria msimu uliopita sikupata kuwa kocha bora, kwangu mimi imenipa hamasa zaidi kuwa nifanye zaidi, kwa sababu hichi kitu kwangu mimi ni historia, ni memory. Nikiweka nyumbani kwangu nikikiona na kinanipa faraja. Nafikiria niliwahi kuwa kocha bora wa mwezi Ligi Kuu Tanzania Bara wakati niko Gwambina. So now kwa under 17 Ligi Kuu ya Tanzania Bara nimepata kuwa kocha bora vile vile wa msimu mzima. Nafikiria nataka tena chengine.